Kwa kweli msiba wa kwanza ni mkubwa. Nitoe pole kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na rais wetu mstaafu Mwinyi. Ni msiba ambao haukutarajiwa, ni msiba ambao umeshtua taifa, kila mtu ameguswa. Sasa ikija kwenye upande wangu, mimi kwa kweli nimepata changamoto sana jana, nimepata changamoto na tabu. Kwa sababu baada ya msiba kutangazwa, kwanza nilikuwa niko kwenye moja ya site ambayo mama Lola anasimamia kibaya kazi zake za ujenzi. Tulikuwa kule, tulikuwa tuna kazi tunasimamia, ilikuwa around mida ya saa 4 saa 5. Sasa baada ya msiba kutangazwa, kilicho nishangaza hakijai kutokea, lakini watu wameanza watu, yani badala watu waungane kutoa labda pole mitandaoni, watu wakaanza kunitafuta mimi. Wengine wanasema, wengine wana message ya kejeli, Msechu sasa ukapiga hela, mara sijui Msechu muda wako sijui kuna nyimbo za viongozi kwenye daftari toa sasa wa Mwinyi. Wengine wanasema okay, tumesikia taarifa lakini bado hatuja thibitisha, Msechu bado hajatoa wimbo. Yani in general ni kwamba kuna watu wamekuwa watu wakaanza kufanya utani sasa, kwa sababu ni msiba ni mkubwa, ni rais wetu mstaafu alihudumia taifa, lakini watu wanafanya utani kwa kunikejeli mimi kwamba sasa nitoe wimbo haraka haraka. Unaona, sasa unajua watu wengine wakaenda mbali wakasema Msechu kapiga, watu wanafikiri kwamba mimi natengeneza pesa kwenye hii misiba, kwenye hizi nyimbo za misiba, kitu ambacho ni tofauti kabisa. Mimi niliamua kuihudumia serikali yangu, kwa maana kwamba kipindi cha raha, kipindi cha huzuni ndio ninachokifanya. Kipindi cha kampeni tunafanya kazi, tunalipwa, tunahudumia, tunaitwa kwenye mashow, kwenye manini. Kwa nini inapotokea misiba kama hii tusiungane nao? Kwa sababu serikali inakuwa kwenye majonzi. Ndio ninachokifanya. Lakini ukiachana hivyo, waombolezaji familia ya mheshimiwa mtu kama Mwinyi, kipindi hichi kigumu ambacho wanapitia, wanaposikia nyimbo kama zile wanapata faraja, kwa sababu kipindi hichi uwezo kama ukasema hakuna pole itakayomfuta majonzi mtu aliyefiwa na mtu wake, lakini vitu kama nyimbo waga vinaingia moyoni, vinampa mtu faraja, anaona kabisa kweli ameondoka, lakini natakiwa nivumilie na hili litapita. Kwa hiyo imekuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo kweli jana maamuzi ambao nilikuwa nimefikia, niliona hapana, yani watu sasa wanamtengenezea attention kubwa mitandaoni, kiasi kwamba sasa nikiwajibu, nikiwafanyia kitu ninachokitaka, nikaona kama nazidi kuharibu. Kwa kweli jana nilikuwa nimefikia maamuzi, nikasema mimi kwa kweli sitofanya wimbo ili angalau nisiwape kitu wanachokitegemea watu muda mwingine. Lakini bado nafsi kana nisuta, nasema hapana, huyu ni kiongozi mkubwa wa nchi, alifanya kazi yake kubwa, lazima nimhudumie, kwa maana lazima nitoe pole zangu, lazima niomboleze naye. Kwa hiyo mida ya saa 8 usiku hadi saa 9 nilikuwa niko nyumbani kabisa kitandani, nikaondoka na nikaenda kwenda studio kurekodi wimbo. Kwa hiyo kuanzia mida ya saa 8, saa 9 nimeumaliza, saa 12, saa 11 tayari wimbo ukaanza kusambaa, na ndio kama hivyo unavyoona umetoka, na kwa kweli unaomboleza kifo cha mheshimiwa.